سانا تي في. الحمد لله الحمد لله حق حمدي، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة يقر بها القلب واللسان، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ونور حياتنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. وتكفوا إسلام nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani katika kumcha Mwenyezi Mungu ndio kuna mafanikio ya duniani na akhira, na kumcha Mungu kwa lugha nyepesi ni mtu kuimarisha mahusiano mema baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuimarisha mahusiano mema baina yake na waja wa Mwenyezi Mungu. Watukufu wa Islam, leo ni mwezi 26 unatarajiwa siku ya Jumatatu ndio 29 aidha kufunga ni Jumanne au Jumatano. Nafunga kwa Muislamu ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mliomkubali Mwenyezi Mungu, mnaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kufunga kwenu ni wajibu pale inapofika mwezi wa Ramadhani. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinati من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. kufunga ni wajibu kwa mujibu wa Qur'ani. atakayeudiriki mwezi wa Ramadhani فليصم, afunge, ni wajibu kufunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha ra'aytumul hilala fasumu, mkiuona mwezi fungeni. Kufunga ni wajibu kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyewe Mtume alifunga na masahaba zake walifunga. Kwa hiyo mbele yetu kuna siku tatu au nne ni za kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Lakini tunafungaje? Funga ni ya kuona mwezi. Tunafunga pale mwezi tunapouona. Lakini kwa tangazo la aliyeruhusiwa kutangaza kwamba mwezi umeonekana na Ramadhani imeingia, si kila mtu, kwa mujibu wa vitabu vya fikhi, sheria, ndivyo vinavyotufundisha. Si kila aliyeuona ana wajibu wa kutangaza tangazo. Ni la kiongozi mwenye mamlaka ya kutangaza. Huo ndio Uislamu na hiyo ndio sheria. Atakayechukua jukumu la kutangaza mwezi bila ya kuwa na mamlaka ya kisheria kutangaza, huyo ni fasik. Kwa mujibu wa sheria, huyo ni fasik. Kwa lugha ya Kiswahili, huyo ni muhuni. Kupitia khutba hii, nawaomba Waislamu tufuate sheria za dini, tufuate fikhi inavyozungumza. Qur'ani imegawanyika mafungu matatu. Ile Qur'ani imegawanyika mafungu matatu. Mwenyezi Mungu aliposema laqad anzalna ilaykum kitaban, hapana shaka, wallahi hakika nimewateremshia kitabu. Fihi dhikrukum, ndani yake mna sharaf, heshima yenu, utukufu wenu, ubora ndani ya hicho kitabu. Afala taqilun, hivi zingatieni. Kwa hiyo ndani ya Qur'ani kuna sharia. Ndani ya Qur'ani zile ayatu tashri'ia, mna sharia mle ndani. Na sharia hizo zikafasiriwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo mbalimbali, ikiwemo uchumi, afya ya Muislamu. Chumi maana yake pato, namna gani Muislamu apate, pato lako likoje kama Muislamu. Hivyo hivyo matumizi baada ya kupata, namna ya kuitunza mali uliyoipata. Mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imegawanyika maeneo matatu, kuna sharia ndani ya Qur'ani. Ndio mafukaha wanawachuoni wakaitazama Qur'ani katika upande wa sheria, wakaandika vitabu. Vitabu walivyoviandika wakaviita vitabu vya fikhi. Ukiambiwa fikhi, maana yake si maneno ya mtu, istinbat min alkitabi wa sunna. Fikhi maana yake ni sheria zilizotolewa kutoka katika Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fikhi inasema mwezi ukionekana, hana ruhusa mtu kutangaza isipokuwa muhusika ambaye ni kiongozi
katika nchi hiyo. Na nchi yetu kiongozi wetu ni mufti. Hakuna mtu mwingine yoyote. Ima mufti mwenyewe au akadelegate power kwa atakaye muona akamtuma kwenda kutangaza mwezi, kuwatangazia Waislamu sasa mwezi umeingia. Shahru Ramadhan. Kinyume chake ni uhuni na mal'unun atakayeleta uhuni katika dini. Mal'unun atakayeleta uhuni katika dini. Uhuni unaleta mambo mengi sana, kama vile utaratibu unaleta mambo mengi. Uhuni katika jamii unaleta vurugu, na vurugu inashusha hadhi ya anayefanya vurugu. Na Mwenyezi Mungu aliposema laqad anzalna ilaykum kitaban, nimewateremshieni kitabu, fihi dhikrukum, ndani yake kuna heshima yenu. Heshima hiyo kama alivyofasiri Ibn Abbas akasema sharafukum, heshima yenu. Waislamu wanaheshimika pale wanapofuata utaratibu, wanadharaulika pale ambapo wanapoacha utaratibu. Qur'ani imegawanyika mafungu matatu. Fungu la kwanza sheria, na sheria wako wanawachuoni waliosimama katika sheria wakaandika. Somo hilo likaitwa somo la fiqh. Asije akakudanganya mtu akakwambia hiyo bwana ni fiqh hizi, kwa hiyo mambo ya fiqh hayo au mambo hayo sisi hatuhusu. Huyo mtu mwekee question mark. Fiqh ndio kufuatwa kwa sababu inatokana na kitabu, inatokana na sunna, mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maelekezo yake. La pili, ndani ya Qur'ani kuna tarikh, matukio mbalimbali yameandikwa, matukio ya mitume na watu wao, matukio mbalimbali yaliyotokea duniani yameandikwa kwa mukhtasar ndani ya Qur'ani. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema fihi dhikrukum, ndani yake mna sharafu yenu. Aliyesoma tarikh katika maisha yake, huyo si mtu wa kawaida, anayejua mambo ya miaka 3000 iliyopita, anayejua leo, ataunganisha na maisha yake ya sasa ili kwa ajili ya kesho yake. Mwenyezi Mungu ametuwekea tarehe ndani ya Qur'ani, tujifunze tusipotee, tujifunze ili tuimarike. Mazuri aliyofanya na watu wa nyuma na sisi tuyaige, mabaya yaliyofanywa na watu wa nyuma tuyakimbie tusihasirike. Fihi dhikrukum. Lakini Qur'ani ndani yake kuna aqida. Aqida, itikadi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndani ya Qur'ani kuna itikadi. Ushahidi wa itikadi ni maumbo aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliposema qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad
ولم يكن له كفوا احد. سما يا محمد kuambia hao Allah ni mmoja katika matendo yake, yuko peke yake katika kuabudiwa, peke yake sifa za kwake, peke yake hafanani, hashirikiani na yote. Allahu ahad. Akaleta mifano mingi ya kuwa yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض. هبوا watazame ndege wakiruka katika anga kwa namna mbalimbali wakipiga mbawa zao kwa kuzikunjua na kuzikunja. Ma yumsikuhunna illa rahman. Hakuna mtu yoyote, si kampuni yoyote inayosimamia masuala ya ndege wale wanauruka. Hakuna wala mtu wala mfalme. Hakuna mfalme yoyote anayeweza akajisifu kwamba mimi ndiye nayewarusha ndege wale wanakwenda wakirudi. Hakuna illa rahman, isipokuwa Allah mwenye sifa ya Rahman. Kwa hiyo Qur'ani imekuja kujenga jamii, kutengeneza utaratibu, watu kuwa na nidhamu, ndio sharafu inapatikana. Kwa hiyo mto wangu kupitia Ijumaa hii, mbele yetu tunakabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatuna siku nyingi. Kwa hiyo tuwe watu wenye utaratibu, tufuate viongozi wetu watakavyo tuelekeza na kutuongoza kuielekea saumu, na hivyo hivyo katika kutoka ndani ya saumu. Vurugu na fujo hazina maana yoyote, ni kuonyesha tu kwamba wewe ni mtu wa namna gani katika dunia hii, lakini wala huna jipya unaloleta katika dunia hii unapoamua kufanya vurugu zako. Sumu liruyati wa aftiru liruyati, fungeni kwa kuona na fungueni kwa kuona. Na kuona ndani yake kuna utaratibu, si uone tu ukaanza kuleta vurugu katika mitaa. Hapana, lazima ufuate utaratibu pamoja na kuona. Wewe ukiuona, wajibu wa kufunga iko juu yako wewe uliyoona. Wewe huna wajibu wa kumtangazia mtu mwingine. Hiyo ndio sheria na huo ndio utaratibu. Waislamu tudeni kwenye utaratibu. Waislamu ni heshima kama alivyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله صمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ونور حياتنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وتكفوا إسلام مجزي مونغو البسيما: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Akaweka funga katika jamii ya Kiislamu. Ili wa nini? Funga itoe mchango katika maisha ya jamii. Na funga inapotoa mchango katika maisha ya jamii, ndio Uislamu unaonyesha heshima yake katika jamii. Na kila atakayefuata masharti ya funga, huyo ameutukuza Uislamu wake. Funga ina masharti, funga ina taratibu, funga ina nidhamu. Kwa hiyo funga imekuja kutoa mchango katika jamii ya Kiislamu na katika jamii kwa ujumla wake, mchango wa ustawi wa jamii. Funga imekuja kustawisha jamii pale ambapo wafungaji watakapofuata masharti na taratibu za funga. Anayefunga anatakiwa ale chakula cha halali. Chakula cha halali. Unayefunga unatakiwa uchume pato lako liwe la halali. Kufuturu na kufuturisha. Waislamu, nendeni mkawafuturishe watu vitu vya halali. Acheni kuwafuturisha watu vitu vya kupiga piga. Wafuturisheni halali, kwa sababu haramu ni uchafu. Mwili unaostawi kupitia chakula cha haramu, mwili huo ni haramu kuingia peponi. يا أيها الذين آمنوا كلوا من الطيبات ما رزقناكم حلالا طيبا. أيها المؤمنين كلوني في حلالي راح يلوجي وكفتورو تشاكولا تشحلالي وكانوا كينيوجي تشحلالي بعد يكوشيندا كتوى wewe na saumu yako ukajiziwilia kula wakati wa kufuturu, ukashika kitu cha halali ukanywa au ukala. Halali inaleta utulivu katika jamii. Anayeshikamana na halali anakuwa ni mtu anayeleta utulivu katika jamii, kwa sababu kutakuwa hakuna manunguniko, mambo ya kupora pora mali za watu kunaleta manunguniko. Hiyo ni dhulma. Jamii ya Kiislamu inatakiwa itoe mchango wa amani katika jamii yake. Kama unakula haramu, unapora watu,
unanyang'anya watu, hujali unachokula wala unachokunywa, mali yako ni haramu, wewe ni changamoto katika jamii. Utakuwa unawanungunisha watu, watu wanachoka kuhusu wewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameleta saumu ili itoe amani katika jamii pale waumini watakapokuwa wanashikamana na masharti ya saumu. Ukifunga hutakiwi kumsema mwenzako vibaya. Huyo ndio waliofunga. Je, vipi maisha ya mtu huyu baada ya saumu na katika maisha yake yote ikawa hasemi watu? Hiyo jamii itakuwaje? Jamii ya watu waheri. Tunaanza kuizungumza saumu kwa mukhtasar, lakini tutakuwa tunaendelea, na hasa katika msikiti wetu huu wa Muhammad Sadis umejipanga kwa kuwafikishia waumini maelezo, maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani, kwa darsa zitakazotolewa na Mheshimiwa Mufti mwezi wote wa Ramadhani, na wahadhiri wengine ambao amewateua kuwafikishia neno la Mwenyezi Mungu kama inavyosemwa. Kwa hiyo tujiandae na kupokea, tujiandae na kusikiliza, tujiandae na kutekeleza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jitambue kwamba wewe ni mu'min na mbele yako kuna mwezi wa Ramadhani. Badilika, acha kula hovyo, acha kula hovyo, acha kuishi maisha ya kuona mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sawa sawa na miezi mingine. Acha mazoea hayo, acha hayo mazoea. Ikamate Ramadhani, itakuvusha, utatoa mchango mkubwa sana katika jamii yako, katika familia yako. Utatoa mchango mkubwa sana. Kwa hiyo Waislamu, mbele yetu iko Ramadhani, tujiandae kwa hali na mali, tujiandae kwa kutoa, tujiandae kwa kusaidia, lakini tujiandae na kupokea, na utakachokipokea basi kitumie vizuri. Utakachopewa ukakipokea kitumie vizuri, kwa sababu ni sehemu ya pato Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم ارضى عن الخلفاء الأربعة الكرام أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعمن استخلف بعد الفاروق، وعمن استخلف بعد الفاروق أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استخلف بعد الفاروق أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية من العشرة الكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واخذل الكفرة والمبتدعة وأعداء الدين، واختم لنا بخاتمة السعادة منك أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات يا رب العالمين. مزيمك تنكومبا يا ربي، تنكومبا وتفكيش رمضاني نتوزي كويفونغا كسلامنا أماني، نوتوبي خيري زي رمضاني، وتوبي نفحاتي زي رمضاني يا أرحم الراحمين. نكبرك يا موزي رمضاني ubadilishe tabia zetu ya Karim, kwa baraka ya Ramadhani uzitengeneze nafsi zetu ya Rahman, kwa baraka ya Ramadhani utengeneze familia zetu ya Arhamar Rahimin, utengeneze na nchi yetu
برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.